Na pia kama nilivyosema jana, Mheshimiwa Rais, usibanwe. Kenya hii ina Wakenya milioni 50, na wengi wao wanaweza wakafanya zile kazi na wakazifanya vizuri hata kuliko hivyo. Lakini anapoendelea kuunda baraza lake na kuliwaza, ni vizuri tumkumbushe rais kwamba kuna mwaka wa 2027 ambapo kutakuwa na uchaguzi. Na yale mambo ambayo atakayofanya sasa yatakuwa na uzito mkubwa pale katika mwaka wa 2027. Tumkumbushe kwamba kuna wengi ambao, kwa sababu tumeona fununu kana kwamba anakusudia kuleta wengi, hasa kupitia maneno yake alisema atafanya mazungumzo na baadhi ya vitengo vingi. Tungetaka tumwambie kuna wengi ambao wamezoea kuletwa katika serikali kupitia milango ya nyuma, na kila wanapoingia katika serikali wanaleta hasara, fujo na fitina katika zile serikali. Yeye mwenyewe rais ni shahidi mkubwa kwamba kuna wengine walioingizwa katika serikali ya Uhuru ambao walileta vurugu na ikaleta utengano mkubwa kati yake na rais. Tunakumbuka hata wakati wa Kibaki mambo yalikuwa ni vile vile. Kwa hivyo sasa anapoenda kulenda na kuunda baraza lake la mawaziri, tunamuomba rais, kumbuka yale mwaka wa 27 kutakuwa na uchaguzi. Kuna wale walio kuchagua ambao waliamini maono yako, ambao waliamini kwamba wewe ulikuwa uipeleke Kenya mbele, lakini sasa ukiwaleta wengine ambao kabisa hawakukuamini, hasa hata ulipokuwa ukitangaza yale mambo ambayo ungetufanyia, basi wachunge wale, usije, kwa Waswahili tunasema uende ukapeleka mzinga nyumbani ukakuta kumbe ulibeba mzinga na ndani yake kuna nyuki ambao wataleta fujo. Basi baada ya hayo, pengine tuseme kutu kwamba hata katika mambo haya ambayo rais anafanya, ni vizuri tumuombe tu kwa heshima kwamba kuna sehemu ambazo zilimpigia kura, pia katika mipango yake angalie apange vizuri, ndio sehemu zile zisione kana kwamba pengine zimetengwa na huenda basi zikabadilika. Kuna ni vizuri pia tumwambie kwamba kuna jambo la kuaminiana ni jambo la maana sana. Na Mheshimiwa Rais, hata unapoendelea kuunda hapa na pale kuzungumza na wengine, kumbuka kuna watu wengine ambao watakudanganya tu kwa mdomo, lakini kwa roho hawako ndani pamoja nawe. Mwisho kabisa, haitakuwa vizuri sana picha tunayoendelea kuiona katika taifa hili, ambapo tunamuona ni kana kwamba rais na naibu wake hawavuti pamoja, kila mmoja anavuta upande wake. Na ni vizuri tuseme, kwa sababu tuliwachagua wakiwa wote wawili, ni vizuri waendelee kufanya kazi wakiwa wote wawili pamoja, wasaidiane, kwa sababu kulingana na katiba naibu wa rais ndiye msaidizi mkuu wa rais. Kwa yote tunawamtakia kila laheri, tumeona mabaya.